Mío, hizo. A tu najiru sako anze. Tuseme kubira kwanza yako. Mimi mcha mne ka figa ya ta. Yoko jai. Okay. Sasa panka mosi. Tia da música leva a fofoca. Bali mukujifurumya ndio kenjigire bulungi wano. Na dimeze da. Geri ni gamaya. Bota ati nga ngawere ntafiga na zinzi gazobeza kala kuru wako wada nobala ngokuta mchitumchikoko.